Panya lama agak. Lama kata jamba. Ya cukup yang gini yang berpandai. Toca Lucchillo, en las mamías y esa y tengo cuando lo creeré te fama se burro. Tengo tu lianza con Jera ahí y con Stuni, na Payanda, Chapo ahí, Stuni, con Meja, en Pamalua, o Girana, el Juan Alalia, cuando tu lucho con Fiagapa y mi son Gambali, y Camponia, Pantanga, el que te conseguí, el que te Stun, Kama Jembe, Kama Fogu Jembe, Kama Nepanga, Kama Nimbegu, ahí casi por pia con pata mucho a pili para mucho a tato para mucho a ni para no tosa poti sasa tuna itaji y un gufi yendele leico na file y chamba y file y coifi caribu tuna tuna tagget caribu 1500 acres yo tuna tarajera de chamba lucrieta farmacia na tuna chukuru por ahí proyecto file y yendele tango corona y cuya y capullo por tagget que la quito kapeke tata kufungia watoto kwa nyumbani hawezi kwenda shule hawezi kufanya nini sasa tuko mama mimi na wakina mama sasa kuna haja sisi tukakaa hapa tunakalia hapo kufanya nini twendeni huko msituni ndio mtafuta chakula huko tufike msituni Mungu tafungua njia kwa hivyo akafungua ni kampuni ya Waltunga alikuja kusaidia sisi na bado anaendelea na bado anatuendelesha kuelimisha leta training leta kila kitu kwa hivyo hiyo sisi tunatarajia kama Mungu kujalia nguvu yake iendelee mbele na hii pesa inapitia kwa mambo ya corona hii kampuni wake hii sasa hii na best mambo ya corona wakati ilifunga serikali ilifunga kila mahali hakuna mahali ya kupita kila mtu nyumbani sasa watu wengine walipata shida na wengine hawakufikia wakati huu imeenda wale tumefikia tumesonga kwa hii msituni ndio bado tuko na nguvu hii ya kufyega hii bado tunatarajia kufyega hii sasa kwa hivyo tunasema shukrani. Wakati hiyo jirani ilikuwa na langa kwa hii miti, kwa hii hada pali mahali ilikuwa na langa. Sasa wakati sisi tulifikia mahali ya watu wale watu wametekatiwa hapa na wale watu hawana mali sababu watakosa walichukua mali yao. Mpaka sasa ndio hao watu wametaka tukomba kuleta hapa. Sasa wakati tulileta hapa tumepata hiyo usaidizi na bado hii watu ndio iko hapo. Wengine hawana bwana, wengine kuna mali yao. Sasa vile tumefikia hivi tunaona hii kampuni anatufikia haraka na serikali ya watu ya serikali ya watu ya agriculture ile anatuletea kwa elimu kidogo mali imefikia alafu tukipata hii mbegu hii chakula tukapata tunafungua store tunaweka hii chakula alafu tuna leak wale watu ya wale wa familia ile anaweza kutafutia sisi soko ya kuuza hii chakula tupate hii pesa hiyo mwingine itaingia kwa masomo, mwingine itaingia kununua vitu yako ile anataka kwa boma, mwingine utanunua mbegu ile wakati kama kampuni bado haijafikia. Na jirani pia huwa anaharibu hii chakula hii. Tunalima hii chakula. Baadaye adui anakuja kula usiku, unakuja kuharibu wanyama ya msituni, unakuja kula hii chakula. Hii chakula ikifikia mwezi wa 8, mwezi wa 9 au mwezi wa 10, itakuwa kila ege hii yote itakuwa green. Itakuwa utapata chakula imejaa. Sasa itakuwa sasa mboga, kunde, dengu, alafu na mahindi, na mtama. Itakuwa ya chakula ito, marago pia itapatikana hapa. Kila chakula itapatikana hapa. Kujalia kupata tractor. Tractor kipatikana hivi hii. Ya kufika hii, msingi hii. Alafu tena na fence. Fence kuweka tu security, fence. Tukiingia kwa fence hiyo, itakuwa mzuri kusuhia hata hiyo mnyama ya msituni. Wakati utaweka watchman ya maskari itachunga hapa ya kulala itakuwa nasaidia chakula hapa itakuwa mzuri sana kupata hiyo tractor ya kunua hii au kutayarisha hii mchanga yote asaidia wakina mama itakuwa tunashukuru kwa serikali tunashukuru kwamba kumbe anatuona sisi Gracias, la llegaré a más.